Leo unaondoka. Kaka, nishazichoka tabia zako. Leo KG unaondoka. Kaka, hii tabia nimeichoka. Kaka, ngoja nikuchukulie begi lako. Sikilize kaka. Leo KG unaondoka, ngoja nikuchukulie begi lako. Mbo ni leo. Wewe ni mtu mzima KG, kwa nini unataka kubadilika? Mimi na mapungufu yangu kama binadamu. Sasa kusamehe mara ngapi KG? Sote ni binadamu kaka. Wewe si ni mtu mzima kabisa. Sasa tabia gani hiyo? Mbo ni leo. Nakuchukulia begi lako. Sawa? Ngoja nikuchukulie begi lako. Hebu jaiba atakunipa nafasi ya kunisikiliza. Nishakupa nafasi mara nyingi KG. Leo naondoka KG. Nimechoka. Choka hizi tabia zako, ngoja nikupe begi lako. KG nimechoka. Kaka, ngoja nikupe begi lako. Kamshika begi lako. Nasema hivi. KG ondoka. Nimekuchoka. Wewe mtu mzima na ndevu zako KG, afu lako juu ya kitandani ondoka. Sio kunifanyia hivi. Begi lako ushachukua, ondoka toka kwangu. Amka uende. Samee kaka. Chukua begi lako. Kaka. Sitaki kukuona kwangu KG. Ondoka kwangu. Sitaki kukuona kwangu. Ondoka KG. Kaka naomba nielewe. Na usirudi hapa. Ondoka nisikuone hapa. Unajua bwana mimi kwashamwambia toka kitambo amtimue tu bwana. Sasa kuna na mtimuaje kweli hivyo? Kwa mtu amtimua kweli yuko hivyo? Wewe jitu zima anakojua kitandani. Yaani anakojua kitandani mtu mzima vile wewe. Walitimue bwana. Yaani jitu linaka hivi kwa mwanaume mwenzio na kafu nakojua kitandani mwanangu. Huyo aondoke bwana hapo sio kwake. Ah, yaani mtu mkubwa vile anakaa kwa rafiki yake kweli? Imagine sasa. Sasa hivi umemtoa hivyo mtu hajavaa. Wewe ni huruma nini ndugu yako yule wewe? Wewe ndugu yako yule? Sasa hivi safari anamtoa anaenda wapi? Usimtetee wewe sio ndugu yako wewe. Aondoke. Ah, mimi jamangu shamwambia toka kitambo. Uchi, uchi. Yaani hivyo tu uchi hivyo. Hivyo. I say yani kwanza namtoa sasa hivi asubuhi. Yaani ingekuwa mimi ningemfukuza hata usiku. Naongea tu. Wewe unamtetea. Unamtafuta tiba. Tiba gani huyo mtaondoki kwake hapo sio kwake aondoke. Ah, solo anakojulea mashuka kila siku unafua unazunguka. Kweli dunia ina majaribu yake. Wengine wanaishi, wengine wanaishia kujaribu kusaka mkate. Da! Siamini sasa nimekuwa Mr. Kojozi. Pande zote za mtaa nadharaulika. Ee Mungu wangu, ni mtihani gani umenipa mja wako? Ninusuru basi kwenye hili janga.
Kila kukicha, majaribu hayaishi upande wangu. Ewe Mola. Mawazo haniishi. Sikujui, sikufahamu. Umenijua jua vipi? Ah, mimi naitwa Meli. Meli. Yeah. Sawa. Unajua siko sana ndo maana unaona niko hapa. Nambi. Okay, sawa, lakini punguza mawazo. Okay, sawa. Utampata na yeye wako sawa. Yes baby. Shuo umefika kweli? Haya poa na Karibu mpenzi. Ah, asante. Kama nikopo ni pazuri kweli. Kawaida. Poa, leta kile ulicho nacho. Sina. Poa, kile ulicho nacho. Sina. Poa, tumshe. Vipi?